ati msiogope. Na kuhakikishia wewe askofu, hii timu naona hii ya Azimio, hakuna uoga hapa. Hawataogopi. Hawako wako tayari kulipa chochote ili haki na ukweli ionekane kwa taifa letu, ili Wakenya wapate haki yao. Hii ndio sababu sisi tunatembea pamoja, na tunajua yale ambayo sisi tunatafuta ni haki na ukweli kwa Wakenya. Ongeje mambo ya gharama ya maisha ya Wakenya ambayo imeathirika, tunaongea haki vile vile kwa upande ya uchaguzi. Lakini hapa si mahali ya kusema yale yote, maana yake sisi kama wale wenzetu ambao wanatumia kanisa kusanya kuongea siasa. Siasa tutaongea huko nje. Hapa tuko kanisani. Sisi tunaheshimu kanisa kabisa. Sasa ni, gavana ametoka, alikuwa na shughuli zingine kumfanya matayarisho, akabaki akawacha sisi tubaki. Yeye nilimuuliza yeye vile mnalipa hapa, akaniambia mimi ya kwamba alitoa amri msilipishe chochote. Lakini sasa nipoongea na askofu ameniambia mimi kumbe mnalipa. Na mnalipa kila wiki 15,000. Kwa mwezi 60,000. Sasa alisikia, alisema ati hii ambayo mmeshalipa itarudishwa, sio? Nikitoka hapa nitaenda kumwambia yeye. Kwanza ile ambayo walilipa warudishiwe. Sio? Alafu muendelee namna hiyo. Pili, sasa tumesikia kwamba mko na mchango, lakini hatukujua kuja kama tumejitayarisha. Ile kidogo tuko naye tutatoa hapa. Sawa? Kazi nyingine mkifanya harambee, sisi tutakuja au tutatuma mchango wetu. Sawa? Kwa mimi nataka sasa hao watu wangu watakuja, watatoa ile ambayo wako naye. Kwanza gavana ametoka hapa, amewajia mimi shilingi 100,000.